speaker, almost yakababa 1 hour. Mimi pia nitaongea kwa mambo matatu, mambo mawili, dakika moja moja. Mara number one, ati sisi wafuasi wa Raila Amolo Odinga ni tunafanyaga Raila anaibiwa. Mwenye alitoa hiyo mada kwanza, kitu ya kwanza, I think wewe sio Mkenya. Inaibiwa ama anafei. So, Mr. Speaker, say 20 years atujacheka. Sisi kama wafuasi wa 20 years atujacheka. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga. From 202. From 202. Hadi leo atujacheka. Ukiona mtu anacheka, huyo si mtu azimio. Ukiona mtu anacheka, si mtu wa Raila Amolo Odinga. 2022, Raila Amolo Odinga alisupport Kibaki. 202, sorry, 202. Raila Amolo Odinga alisupport Kibaki, Moi aende nyumbani. Tuka vote. Kibaki akasema, toka cheka. Baba akasimama 2027. Tukaibiwa. 207. Baba akisimama 207. Tukapiga kura, tukalia. Baba akisimama 2013. Tukapiga kura, tukalia. Baba akisimama 2017. Tukapiga kura, tukalia. 2022 tulikuwa na kila kitu. Tulikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Tulikuwa na Matiang'i. Tulikuwa na deep state. Hizi vitu zote tuliibiwa. Na chance, yani 2022 ndio tulikuwa na chance mzuri ya kuenda state house. Na mimi nilifika mapema. Nikakaa hapo nje. Nimesema mimi hata siendi kwa nakaa tu hapo nje. Nikangoja. Tulitoka hapo karibu watu 100. Tukienda. Tulienda tukiimba. Baba saa chukua. Vile tulikuwa narudi kutoka Zisadi hapa. Kwa watu 100, hakuna hata mtu mmoja aliongea na mwenzake. Ukweli ya Mungu. Kila mwana anaongea tu peke yake. Kwa nini sisi tulifanyia Mungu? Ukweli na mwenzako. So mimi najua. E20 2024. Oh, kama uko na ng'ombe yako, weka Raila mrudi. Kama uko na kuku yako, weka Raila mrudi. Kwa tunaimbiwa Kenya. CAU. Hizi ni vitu mbili tofauti. Mwenye anasema tuziserekee. Na hili litakuwa tunaserekea Afrika mzima, sio Kenya peke yake. Sio kama uko na kuku yako, weka. Uko na ng'ombe yako, weka. Na hili litakuwa kali. Mimi na Raila Amolo Odinga nitaenda Nigeria. Sasa tuko free. Unaweza wewe mkenya na gig kila mali unataka. Ulizi umetoka wapi? Mali popote unataka hiyo utaingia. I'm going to be president. So, Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka, wendi unabaki. Kitu ya kwanza, wacha mkutano Machakos. Tembea Kenya mzima. Stephen Kalonzo Musyoka, ni ukwe strong. Atunasikia akumatu. Akumachakos. Yani akutu area yaki. Tembea Kenya mzima. Hadi ukuja Jacaranda, ukuwe na watu nani, umekuja. Umeenda Kisumu, ukuna watu tatu, umeenda. Umeenda Kakamega, ukuna watu mtu mmoja, siwe huko, siweenda. Bwana Kenya itaki mtu mwoga. Stephen Kalonzo Musyoka, kama unajua wewe ni mwoga, usituambie tukusupport. Raila Odinga, ongea na Kalonzo Musyoka. Kama kutayari, watakula tear gas, wakimbie. Hizi tuwa tunafanya zote. Na hii naambia Wakamba. Wakamba wenye wako hapa. Wakamba. Sisi tunacheka ya miso 202. Apiga from 202 hadi leo
ni miaka ngapi jaluwa jacheka. So, mukamba jua, Raila ameibiwa mara ngapi? Mara tano. Aya, so, na Raila ameibiwa, Raila. Ame, Raila, ndiye ameibiwa. Uweke hii kitu kwa kili yako, mwenye ameibiwa ni Raila. Mwenye nakuja ni Steven Kalonzo Musyoka. Na Raila ameibiwa mara ngapi? Sasa mwenye nakuja ni Steven Kalonzo Musyoka. So, sio na nao Kalonzo, aya. Upige, hizi miaka ngapi? Hizi, Raila kisema mara tano, hizo ni 25 years. Hiyo ni 25 years. So piga hesabu miaka yenye Steven Kalonzo akunayo. Ongeza 25. Hizo ni za Raila. Uongeza pia zake. 25. Hizo ni 50 years. Mada ya mwisho nikimalizia. Baba naenda. Party inabaki na nani? Baba anaenda AU. Oparanya amesema ako strong. Joe amesema ako strong. Na mimi nitaongea bila woga. Party leader inataka mtu ako strong. Mwiti mwenye ako na pesa. Mtu ako na majani. Mwenye anajua kuongea. Mwenye akisimama mbele ya watu anaweza ongea. Mwenye akisema leo naenda Turukana kuweka maandamano anaenda. Mimi hapo na support Joe. Na support Joe. Akuwe party leader ya ODM. Kwa nini na support Joe? For example, nani siyo mbaya? Oparanya siyo mbaya. Lakini inafika mahali. Wale vijana vijana wamekuja Oparanya. Mimi nani nataka certificate. Na ameweka ngumi. But Oparanya tapeana. Uende kwa Joe. Ati unataka certificate by force. Utapigwa mangumi nani? Sio tunasema Raila Amolo Odinga. Baba, wachia Joe. To support Joe. Tutembee na Joe. Joe akuwe party leader ya ODM. Asanteni sana. Number